بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، مع فضيلة الشيخ أحمد مسلم حفظه الله من جديد حول تاريخ العالم الرحيل الشيخ محمد شريف خماو رحمه الله. Hiki ni kikao cha pili tukiwa na mzee wetu na shekhe wetu Sheikh Ahmad Musallam, Allah muhifadhi, kuhusiana na tarehe ya shekhe wetu Sheikh Muhammad Sharif Famau rahmatullahi alayhi. Kikao cha kwanza tulizungumzia namna walivyokulia pamoja, kuzaliwa kwao na kukulia pamoja katika kijiji cha Kizingitini Lamu, na kutafuta elimu mwanzo, kusoma kwa mwanachuoni mkubwa mzee wetu al-alim al-allama Sheikh Harith ibn Saleh ibn Abdurrahman hafidhahullah. Na leo inshallah kitakuwa ni kikao cha pili, Sheikh atakuwa ni mwenye kutuelezea baada ya kusoma katika kijiji cha Kizingitini na kufanya dawa sehemu za faza, baadaye walifanya kitu gani na kutoka kwao nje kwenda kutafuta ilmu. Mmoja kaenda Sudan, nafikiri Sheikh Muslim amekwenda kusoma Sudan, na Sheikh Muhammad Sharif Famau kaenda kusoma Aljamia Islamia bil Madinati An-Nabawiya. Kwa hivyo tutampa tena majal Sheikh wetu bikulli ihtiramin wa takdirin, insha Allah atuelezee hii pati ya pili iliyo salia katika tarehe ya huyu Sheikh Muhammad Sharif Famau rahmatullahi alayh. Sheikh fali tafadhal, mashkuran maajuran. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya Sheikh Muhammad Sharif Famau kuja kustakiri Mombasa madrasatul falah, na mimi nikawa ni mtu wa kusomesha pale Kilifi, ambapo nilikutana na Sheikh Nasir Khamis akiwa ameanza kusoma kwa mwalimu wake wa mbeleni Sheikh Mahmud Saleh. Baadaye hapo mimi nilikwenda Nairobi, yeye Sheikh Muhammad Sharif akawa pale pale madrasa al-Falah. Kenda Nairobi nikasomesha, nikapata shida sana pale Nairobi, ukatokea visa kadhaa wa kadhaa vya kunivunda moyo. Nilikwenda kusomesha msikiti wa Nairobi au madrasa Nairobi, jina lake latosha kwamba kulikuwa kuna mpango. Ile madrasa ilikuwa madrasa sijui Riyadha Pumwani Madrasatu Islamia Committee. Hili jina lenyewe laonyesha kwamba hapa kuwa na mpango. Kulikuwa na bwana mmoja ni secretary pale, ndiye alikuwa akiangaliwa kama mambo yote, kiitwa Mwalimu Saidi. Sasa kukatokea pale, wakati mimi nasomesha, kukaja kijana wa Nairobi wa kabila hii ya Kikuyu atoka kusoma kule Misri, Egypt. Alipokuja ikawa toba anashasoma atafuta kazi. Hawa jamaa wakapenda ile kazi ndio nayo mimi ndio apeole kijana. Wakawa sasa utafuta mbinu za kunitoa, na ilikuwa ni skimu ya ule sekretari tu peke yake. Wale chairman alikuwa hana habari hiyo, wala huyu treasurer kwa kichwa Abdallah Chabi, na ule chairman wao akiitwa Hassan Karagola, hawa hawakuwa na mambo kama hao. Ule sekretari akawa nalo lile, atakaiba si kazi ya huyu msalamu, apewe huyu shekhe mwe huyu kijana mwingine. Ndio akanianzia vitibi. Siku moja nasomesha pale katika classroom,
Mara huyu sekretari akaja, mimi nimeandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimeiandika kwa kifupi, watoto wadogo wasichana. Nimeandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka kama hivi leo, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Yule sekretari akanambia mimi, ustadhi, nyinyi watu wa Lamu ni watu wa khiana sana, hivi wewe umeandika maneno mafupi ndio unasomesha hii, au watakuwa lini wanavyoni ikiwa watasomesha kitu kidogo kidogo namna hii? Na mimi nilikuwa na wazimu wa uchocho pale, bado nateza mpira, najiweza na ni mkali nilikuwa, na sipendi heshima yangu kuvundwa. Sina haja kukufita, haswa kuvundwa heshima mbele ya wasichana. Kwetu sisi wa Bajuni wa jambo baya sana. Basi sikutokewa na shauri la kufanya ila kumwambia, huna adabu wewe, ngoja nikutie adabu. Nikasogea kwenye kipembe, kuna mpweke wangu pale, nilikuwa ndapo mimi ndo na fimbo yangu. Katukua fimbo nikamfuata. Basi ule bwana alitupa viatu, hakuweza kuvivaa, kakimbia. Nikaitwa siku ya pili kwa kamati ya msikiti kwenda kuhujiwa maneno yale mbele ya bwana Abdallah Chabi. Alikuwa mtu mzuri, na Hassan Karagola alikuwa katikati hivi, ampenda sekretari wake, na lakini yule Chabi alikuwa akitafuta haki kabisa. Ustadhi, mbona wewe umetaka kumpiga sekretari? Kaambia hana adabu. Ah, basi mtu akiwa na adabu pigwa. Kaamba kikwetu, mtu akiwa na adabu pigwa, mtu adabu. Akanambia, basi kwa nini usishushauri sisi, usimshtaki, ukataka kutukua hatua kwa mikono yako? Nikamwambia, kwa sababu mmekata shauri, sitaki tena kazi. Ah, hutaki kazi, wewe mgeni wetu hapa. Nikamwambia, mimi ni mgeni wa Mungu. Basi haya, basi kama watakuata kazi, hata mshahara wako bado siku tano, hatuwezi kukulipa leo. Kama sina haja ya mshahara mmewatia nyinyi. Siku hizo mimi nilikuwa nikikasirika, akili yangu ilikuwa kifunga kabisa, haifunguki, sijui la masilaha wala la madhara. Leo watoto wanichezea huku na huku, lakini nilikuwa sishikiki wakati huo. Utaata kazi bila mshahara? Kwamba nimeata kazi bila mshahara, nda zangu. Basi ule akanambia, basi ataka tutokane vizuri, Abdallah Chabi. Asina mwono ule sekretari uchapachapa barua paka. Kujia kwanza kidogo chakamaliza, ilikuwa matypewriter ya zamani yale. Kujia katoa ile barua, akampa Hassan Karagola kutia saini, naye akatia saini. Ha, barua yako hii ya kuata kazi tumeonyesha hapa kwamba wewe ni mwalimu mzuri. Kamba mimi sipewi recommendation letter na wewe. Kaipasua juu ya meza yake, nikaitupa pale. Sasa kaambia, sasa nda zangu, wanafunzi wangu wakanichukua wakanipeleka kwao, kalala mpaka asubuhi. Asubuhi sasa nikawaaga wale wanafunzi, nilipokuwa na waaga, lakini nilikuwa sijui nenda wapi mimi. Nairobi ile ni mgeni kabisa mimi, naaga na sijui nenda wapi. Nilipotoka nde na masanduku yangu pale, kukapita bwana mmoja aitwa Umar Mzee, amefariki rahimahullah. Alikuwa amemuoa mtoto ambaye mke wangu fulani wakati huo alikuwa ni khalati yake. Akaniangalia na alikuwa ameona picha yangu kule kunyumbani, akaamba, wewe si Ahmad Msalamu? Ndiye. Wewe babake Ali? Kaamba, mimi ni babake Ali. Ali mwanangu wa nyumba hiyo. Akaamba, mbona mtuko masanduku? Kaamba, nilikuja kusomesha hapa, mmegombana na hawa jamaa. Ndra zangu, enda wapi? Kaamba, sijui enda wapi.
ama wewe kile yako yafanya kazi sana, watoka hujue ndo wapi. Nikatoka ndio nkenda kwa watu wa Chundwa, nikakaa kwa watu wa Chundwa. Mtu wa Chundwa kanambia, wewe somesha hapo, wapata mshahara kiasi gani? Kaambia 250, shilingi 250. Akanambia nisomesha mimi peke yangu, kila mwezi nitakupa shilingi 350. Nisomesha mimi tu, nitakupa mahali pa kulala hapo. Basi yule bwana kakaa, nikamsomesha kwa miezi minne. Miezi minne ndio akanambia, basi sasa wewe ulikuwa utakwenda kuangalia watoto wako. Akanifanyia safari, nikaenda zangu. Ndio nikija nikaamua kwamba sitaki tena kusomesha. Hapa ndipo yuaingia Muhammad Sharif Amau. Nikaenda kaka zangu Malindi, babangu akanambia, basi keti hapa Malindi, we nifundishe Kizungu, lugha ya Kizungu. Basi kaendelea pale Malindi, Muhammad Sharif. Na huko nyuma kulikuwa kuna visa vingine virefu sina haja kuvitaja. Muhammad Sharif akapata safari, akaja Nairobi kwa shughuli fulani, yeye na mwalimu mwenzake. Wakakutana na Sheikh Fathuddin Tankala. Sheikh Fathuddin Tankala hapo yu hajasomesha Machakos, lakini atafuta walimu. Muhammad Sharif akamtajia kwamba kuna mwalimu mmoja ni nzuri, lakini ni mkali kitu kidogo, ashakasirika, ashata kazi, ashakora zake. Basi akamwambia Sheikh gani? Sheikh Fathuddin akamwambia, mimi kwangu hatoata kazi, mimi najiamini ya kwamba najua kutangamana na watu, hatopata nafasi kwangu, wewe niambia jina lake. Akamwitwa Sheikh Ahmad Muhammad Msalam. Ndio Sheikh Fathuddin akafunga safari, akaja mpaka Malindi, lakini asiniwahi, nikawa mimi nimekwenda Faza. Akaata salamu pale ya Mombasa hapa, Masharifu akanipa zile salamu, Sheikh Muhammad, nenda ukasome kwa hisani yako, nenda ukasomeshe. Wewe babako alikwambia radhi yake ataka wewe uwe katika mambo ya dini. Akanirai sana, nikamwambia Sheikh, mimi sitaki kusomesha katika hizi jumuiya, nataka kusomesha bure. Bure sasa utakula nini? Kama sijui. Ndio Muhammad Sharif akanifuata, nikaja Machakos. Nilipokuja kaonana na Sheikh Fathuddin, akawa ni marajulu, mtu mzuri, mtu na heshima, ndio nikasomesha Machakos. Sheikh Fathuddin akaniambia, mambo ya mshahara usijali, mpachacho tutakula pamoja. Na ni kweli yule bwana alisimama hivyo, simama vizuri, nami nikasomesha Machakos. Kule Machakos ndio nikapata scholarship ya kwenda Sudan. Hapo imekuwa tena ni 1971. Kule Kilifi nilimsomesha Sheikh Nasir na Sheikh Juma Omar Paul. Juma Omar Paul ni Mtanzania, amefanya kazi akiwa ni mkubwa msimamizi wa elimu wa wizara ya mambo ya dini ya Saudi Arabia. Sasa ameritaya yeye. Mambo picha ya Juma Poli alikuja kwangu ni katoto, amefanya kazi sasa mpaka ameritaya naye. Sasa huku Muhammad Sharif naye akapata scholarship akaenda Saudi Arabia. Kule Saudi Arabia Sheikh Muhammad Sharif alikuja akawa ni mwalimu wa wenzake wanaosoma pamoja, waliokuwa mambo mengi ya masomo hayawaelei. Unaambia Sheikh Muhammad Sharif, nikakata shauri, lazima hawa wafaulu. Kule kujilazimisha kuwafanya watu wasioelewa waelewe, watu madhaifu wawe na nguvu mpaka wapite katika mtihani, ndilo lililonipa mimi nafasi ya kusoma zaidi na kutwali zaidi. Mimi nilikuwa situkui time ya kwenda kutafuta kutwali ili nifanye mtihani. Kule kuwasomesha wale wenzangu huwa ndio nishatwali,
nishajitayarisha kwa mtihani. Wakati wangu nilikuwa kiupoteza sana library kwa kusoma masomo ya nde. Same thing, hayo hayo ndio yaliokuwa na mimi Sudan. Mimi nilikuwa nikimsomesha bwana mmoja wa Senegal, alikuwa mzito kuelewa, akiitwa Ibrahim Fall. Na nikimsomesha bwana mmoja akiitwa Bakar Guni kutoka Nigeria. Naye Bakar Guni naye alikuwa nzito kufahamu. Lakini kisha alikwenda akaja akawa mtu mkubwa kule Nigeria. Akawa shekhe mkubwa wa eneo fulani. Basi tulifanana kwa hayo, mimi na Sheikh Muhammad Sharif Mao. Tulifanana kwa kuwa yeye kule alipokwenda kusoma vile vile alikuwa ni mtu wa kusomesha. Tukamaliza masomo yetu, tulipokuja tukaanza mambo ya kulingania nini pamoja, dawa tukawa tuifanya pamoja, madarasa misikitini, mimi akawa yuaniandika kule Kizingitini, nikaenda darasa kishika mimi mpaka kisha shekhe akaja akahamia Malindi. Alipohamia Malindi na mimi hapo nimekwenda mahala pengine kadhaa wa kadhaa, mimi nilikwenda nikasomesha Namanga. Baada ya Machakos kwenda Sudani, nikirudi Sudani nisomesha Namanga. Ye Muhammad Sharifu akaenda akasomesha Kizingitini, kisha ndio akaja Malindi. Alaka hii haikutindika. Alipokuja Malindi Sheikh Muhammad Sharifu alikuwa asomesha madrasa na alikuwa ni imamu msikitini, haswa kwenye mambo ya swalati aljuma, alikuwa na hutuba zake nzuri sana. Uhusiano wetu ukazidi wakati tulipokuwa tukipambana na makundi mawili, tukipambana na kundi la watu wa tarika wanavyojiita wenyewe, na tukipambana na kundi la Rafidha Mashia. Hawa tukawa na hamla kali sana, hasa wakati alipojitokeza bwana mmoja hapa Mombasa akaingia katika ushia na akawa ataka kuwatia watu katika ushia, na akawa amewaahidi mashia wale wakubwa wa Irani na huko Kuwait na wapi, amewaahidi kwamba yeye anao uwezo wa kulingania ule ushia, mpaka akawafanya watu wa Mombasa nzima kwa muda wa miezi sita wakabadilika wakawa mashia. Sisi hatukuanza naye vibaya, ule bwana alikuwa kama mtu mzima wetu, tumuheshimu. Yaakhi, hakuna haja kumeza meza maneno, ni huyu Sheikh Abdullahi Nasir. Umefahamu, hatukumfuata kwa kumvundia heshima wala nini, tulimfuata kwa heshima na adabu. Mimi ndimuandamia swa. Kwanza yeye alianza kwenye mambo ya kisiasa siasa haya, akiwatukana Waarabu kisiasa na kishambulia kwa pande hizo nyanja hiyo ya siasa. Basi ikawa ameshika Waarabu mwaoga, Waarabu watezwa shere na Waisraeli, ndivyo walivyoanza, na akawahusifu ushujaa wa Irani. Basi kwenda siku moja nikakata shauri kumwendea katika darasa yake, na nikipata nafasi nimuulize masuala. Darasa siku hiyo ilikuwa kali mno yake, hiyo hiyo habari ya kwamba Waarabu mbaoga watezwa shere na Waisraeli, Waisraeli hawawajali Waarabu.
Basi nikamwambia shekhe, mimi nina swala, ndio sasa natafuta kuingiliana naye hapa. Nikamwambia shekhe, niko na swala. Haya, kamwambia Waarabu unaosema wewe ni waoga, wataka kuuthibitishaje uoga wa watu ambao wasimama mbele ya wenye bunduki kwa mawe? Upigwa bunduki wao tupia watu mawe, hao waoga vipi? Basi ustadhi, utanipa nafasi leo mmalize haya, kesho nitayaeleza haya vizuri. Kesho wake alipokuja yale hakuyaeleza, aliyawatilia mbali. Nikaenda siku nyingine kwa heshima na adabu, akataja habari za kuwatuyua wanavyoni wa Saudi Arabia kwamba wamesema wamekaa hawasomi, kazi yao Amerika hawakwenda mwezini, ni warongo, Amerika wankwenda mwezini. Na si kweli kwamba mwezi uko mbinguni, mwezi uko hapa hapa jiranini. Akatoa na ushahidi wa wimbo wa Feruzi. Feruzi ana wimbo wake asema, nahnu walkamaru jirani. Yombe shekhe, nina swala. Kanambia ulizi. Nikamwambia, umesema ya kwamba kusema wa Amerika hawakwenda mwezini ni ujinga, na sababu mwezi hauko ndani ya mbingu, uko hapa hapa karibu. Na umetoa hii aya yako ya Feruzi ya kwamba nahnu walkamaru jirani, mimi nakwambia ya kwamba nao ujinga huo mimi wa kusema kwamba mwezi uko ndani ya mbingu. Na ikiwa huo ni ujinga, basi uko katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, alam tara anna Allaha khalaqa sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura. Na mimi najua kwamba hiyo sio tafsiri yake, lakini sasa tumeanza vita sasa. Basi akanambia, mimi sijalifikiria swala hili, utanipa nafasi leo Jumamosi, kesho Jumapili nitalijibu hili. Jumapili coincidentally tukawa mlangoni pamoja pale, yeye ingia nami naingia msikiti wa Pumwani Nairobi. Pakana mustadhi, mimi nakuomba usiniulize yale masuala leo, sababu nina fikra nataka kuzitia kwa hawa watu. Basi kawasi angalia mnda zangu, nikatukua vyetu vyangu, sikuingia darasani. Nikaenda huku Jenebi, bwana mmoja aitwa nyani Esh Jenebi, alikuwa ni mtu mtutuvi sana katika kuuliza maswala. Nasikia Jenebi akamwambia, lile swala la jana la ule msalamu, nasema yeye msalamu mwenyewe uko wapi? Hayuko, tujibu sisi. Ye pengine ametosheka. Basi ikawa tena hivyo hivyo, mfuate shekhe, nasikia wewe wasema kadhaa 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 kadhaa. Akanambia, mimi simshia, mimi nitakuwaje mshia kijana wa Kiislamu sunni miaka yote hiyo? Ni tena alinambia River Road hili, mbele ya duka la muhindi mmoja alikuwa tukishona sana nguo kwake. Duka lake laitwa Simonez, mpaka leo liko. Akami simshia, lakini shekhe, taka kutahadhari kitu kimoja, hawa wanahuja kali sana. Kamwambia shekhe, nipeleka na mimi nikapewe hizo huja kali, nitakupeleka. Lakini hakunipeleka. Kisha akazidi sasa, katokeza wazi, tukamfuata Mombasa. Muhammad Sharifu ndiye alikuwa akinisukuma sana kwamba, bwana, sidharau haya mambo, yatakayabainika. Akanambia, basi mimi nina safari ya Dar es Salaam, nikirudi nitakuita tuzungumze. Nikapata habari amekuja, nikamwendea, na Muhammad Sharifu anifuata, bwana umekwenda, bwana umempata ule mtu? Basi mpaka nikachoka tena. Kisha akaja Munir Muhammad Qasim Mazrui, akashika yeye habari ya kumwandama, ikawa tufanye mkutano wa hadhara stadium.
tuhujiane. Akauliza maswala mengi, nani atadhamini mambo ya security nini. Lakini tukawa sasa nasi tuendelea na darasa zetu, tuayajibu yale maneno anao yazungumza yeye Sheikh Abdullah Nasir. Sheikh Muhammad katika mambo ya dawa ana michango yake mingi, na alikuwa ana ufahamu wa kuweka mpango wa kuyafikisha mambo fulani kwenye akili za wasikilizaji wake. Hakuwa kenda tu kwa ghafla akiweka darasa, alikuwa akiweka mimi nataka mambo haya yafahamikane. Na alikuwa ni mwepesi kutoa jawabu ya suala la ghafla. Nakumbuka miongoni mwa michango yake mizuri katika masala ya dawa, Sheikh Muhammad aliulizwa hii habari ya hadithu thakalaini na mashia malini. Akamwambia Mtume amesema ametuatia vizito viwili, wasemaje wewe kuhusu hadithi ya kama? Sheikh akamwambia yule mwenye kuuliza, basi ikiwa wewe wayajua mambo haya, isome hiyo hadithi tuifasiri pamoja. Yule bwana akasoma hadithi, akafika mahali fulani, Sheikh akamwambia kuna na mbele. Kweli iko mbele Sheikh, lakini mimi nilikuwa mmepata tu napakumbuka haimaliza. Akasema fandhuru kaifa takhlufuni fihima. Sheikh akamwambia napataka hapo, vita wetu sisi ni ukhalifa, ni wenu au ni wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi katika hii hadithi iliyohifadhiwa katika vitabu vya wasuni, atuambia sisi wasuni, basi tazameni mtakavyokuwa makhalifa wangu kwenye hivyo vitu viwili. Ametuita sisi makhalifa kwa kuvitunza hivi vitu viwili. Sasa hivyo mwanangu, ukhalifa wangu kwenda kwa nani? Kazi ya kutunza hivi vitu viwili tumepewa sisi na tukaitwa makhalifa. Sasa mimi sitaki kuingia ndani kwenye haya, maanake yatatutoa katika maudhui, lakini nazungumza tu ule wepesi wa Sheikh Muhammad Sharifu wa kugundua jawabu iko wapi. Na mambo kama haya wanayo watu, kula mtu kwa mchango wake. Kama Sheikh Juma Amiri kwa mfano alipatikana na fungizo hili takaungu, aliulizwa suala kama hili la kwamba kwa nini Abu Bakar alimnyang'anya Ali ukhalifa, Sheikh Juma akasema ya kwamba mbona twatetea sisi leo kwa ukhalifa wa Abu Bakar na Ali? Hebu nitajie ushahidi wa kwamba Ali aliteta na Saidina Abu Bakar kuhusu ukhalifa wa Abu Bakar. Ni pa dalili ya kwamba Ali aliteta na Abu Bakar? Nikamwambia sijui, akamwambia mimi najua Ali aliswali nyuma ya Abu Bakar miongoni mwa vita vyake na Abu Bakar. Namna Ali alivyomkasirikia Abu Bakar alikuwa kiswali nyuma yake. Yule bwana aitwa Bashe akamwambia, huko sikuteta huko mkupatana. Akamwambia, ala mimi nakuita kuteta huko, mimi nakuita huko mkupatana. Akamwambia, na la pili, Ali alimuoa mwanamke akiwa ndiye alizaa mtoto wa Ali anayejulikana kwa jina la Muhammad ibn al-Hanafiya, mtoto wa Ali aitwa Muhammad al-Hanafiya. Alimuoa mwanamke ambaye alipatikana kwenye vita alivyokwenda kupigana Abu Bakar.
katika kugawanya mateka, fungu la Ali akapawa huyo mwanamke kumtia Suriani. Sasa mwanamke mateka hawi mateka wa halali mpaka yule imamu mwenye kuongoza vita vile awe ni imamu wake sawa sawa. Huu ni mchango wa Sheikh Juma Amir, ambapo kwamba tulikuwa sisi hatujagundua hii habari hii. Na napenda natukua fursa hii watakao kuyatizama haya waitwae na nasaha hii, mimi napenda kuitoa. Wanavioni yataka wachambuane na waheshimiane na wasiwe na hasadi. La mwenzako lifanye ni lako, isiwe jambo linsemwa na fulani bin fulani. Kama hivi ninavyosema maneno haya aliyasema Sheikh Juma Amir, ukaona uzito kusema Sheikh Juma Amir, au jambo hili linsemwa na Sheikh Muhammad Sharif Amau, ukaona uzito kusema lakini hili lilisema. Tuna tabia hii sisi wa kuhusudiana. Na nasihi ya kwamba ukiona mwenzako yuenda kutoa darasa mahala na huendi wewe, na wewe una maneno mazuri ya kuitajirisha ile darasa yake, yale yako mazuri mpe mwenzako aende akaitajirisha ile darasa, naonekane yeye ndiye aliyesema. Isipokuwa Sheikh Muhammad Sharifu alikuwa na tabia ukimwambia maneno kwamba ustadhi mimi naona hapa uongeze kadhaa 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 kadhaa, akaenda kusomesha sema na Sheikh Msalamu alinambia hapa niongeze kadhaa kadhaa kadhaa. Na tabia hii anayo tena huyu Sheikh Juma Amir, hafiti. Ukimwambia kitu wala kusema ninapokea kwa Sheikh Msalamu kadhaa kadhaa. Mimi nimeona baadhi ya ndugu zetu akikuona mahala unsimama unsema maneno mazuri ukasirika nawe, na huweza kikawa hicho chanzo cha kwamba wewe na wewe na yeye hamposikizana tena. Natamani kama tabia hizi sisi za kuoneana uchoyo zingetuondokea. Maana kimishikili mingi ambayo iko kati ya duati ni kuoneana kijito, na hili huletwa na kupenda ulimwengu zaidi kuliko kuipenda ile dawa. Kuna mahala mara kadhaa wa kadhaa Sheikh Muhammad Sharif Amau, wakati mimi huwa niko darasani, nikasema kitu kikawa sicha sawa kile kitu nilichokisoma. Sasa alikuwa huniandikia kikaratasi, akanikumbusha kwa hiyo kadhaa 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 kwenye kitabu kadhaa. Basi mimi nikipata kile kikaratasi nikikiona uangalia namna yoyote nikarudia yale maneno mpaka nikayaswahilisha. Kisha mbele yake nikasema nilikuwa mmesema hivi lakini shekhe amenitanabahisha hivi. Hatukuwa sisi mpaka Sheikh Muhammad ameondoka katika ulimwengu huu tukiwa na uzito wa kufahamishana na kukubali kwamba tufahamishana. Na ni miongoni mwa michango ya Sheikh Muhammad Sharif mizuri katika masala ya dawa. Kuna swihi watu wasiyazungumze mambo kulingana na ujuzi wao, waizungumze kulingana na uwezo wao wa kuyapokea mambo. Yapo mbinu, ikiwa mbinu hii itakuwa ni ndefu basi dai aiwate ile mbinu ndefu ashike mbinu ya ufupi. Akipenda sana kwenda moja kwa moja kwenye lile suala kuliko kuonyesha ujuzi wake kwa kuleta hadithi nyingi aya nyingi, akisema kwamba sasa huyu au hawa hawatotukua hizi aya, hawataka kile kitu wakifahamu. Na kuchaya aya ni ushahidi kwa mwenye kuhitajia ushahidi. Basi tukashikana kwa dawa hivyo,
na siku alizokuwa na afya yake mpaka sasa akaja akawa mgonjwa. Ugonjwa uliompata Sheikh Muhammad Sharifu ni ugonjwa wa sukari. Na ulimuanza wapi, ulimuanza vipi, najua ni mimi. Sheikh Muhammad Sharifu ugonjwa wa sukari ulimuanza nyumbani kwangu Nairobi. Mimi ndiye nigundua kwamba wewe umepata sukari. Wala sikuwa nimempima, kusikiliza mazungumzo ya Sheikh wetu Al-Ustadh Harith na wazee wazee wakitaja alama za ugonjwa wa sukari. Siku hiyo tuko Nairobi, siku za ubaridi, baridi iko. Muhammad Sharifu nikamuona yuwatokwa na majasho, nikamuona shekhe mara kwa mara waenda choni, na kanambia mimi mdomo wangu wakauka, nataka maji mara kwa mara. Hapo sisi tuko tunataka kunywa chai, nikaniingia kaambia, wewe usitie sukari hivi sasa katika chai, mimi nimetuhumu usije ukawapata ugonjwa wa sukari. Wewe sukari? Audhu billahi, kwamba yawezekana. Tukatoka mimi naye tukaenda kwa daktari mmoja, ni kijana wa Kimombasa, mwana wa maana sana, mwana haja sana, aitwa Ahmad Tahir, Dr. Ahmad Tahir. Tukaenda yeye, shekhe akamwambia Dr. Ahmad Tahir, huyu ndugu yangu amenambia, ametuhumu ya kwamba mimi nimepatikana na ugonjwa wa sukari. Akamwambia basi ngoja tukupime. Alipompima akamwambia, wewe una sukari tena iko mbali nyingi, ngoja basi kwanza kidogo tu. Akampiga sindano, akamwambia jitulize kwa muda. Akajituliza, akamwambia, haya, hii sukari yako ni ya kwamba ni lazima wewe uingie hospitali uwe chini ya observation ya daktari, japo kuwa kwa muda wa siku mbili, manake imekuja kwa ukali sana. Pesu pesu tukafanya safari ya Mombasa. Alipokuja Mombasa alikuwa bwana mmoja rafiki yake hapa aitwa Idhwa Magram, akampeleka kwa daktari wao. Tulikuwa kuna taauni kubwa ya na maduati wakati ule, kulikuwa kuna jumuiya tu duati la sunna, kulikuwa kuna msikiti wa Azhar, kulikuwa kuna almadrasatul munawara zikivuma wakati huo, wakipendwa sana maduati. Kenda akapelekwa hospitali akiangaliwa. Nafikiri daktari aliyemwangalia kwanza hapa Mombasa aitwa Burhani, sijui Burhani kadhaa Burhani, kamwangalia kwamba wewe una sukari, nataka ifanyiwe regularization kabla hujatoka hapa, nitakuweka juu ya sindano moja kwa moja. Shekhe hakuwekwa kwenye tembe, aliwekwa kwenye sindano kabisa. Sukari ilimwanza kwa nguvu. Sasa alikwenda nao hivyo, yazidi yapungua ya nini ya nini, mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari. Sasa yeye Sheikh Muhammad Sharifu vile vile kwenye nenda njoo, nenda kuja kwa Nairobi, ndiye aliyenigundua mimi pia vile kwamba mimi nina sukari. Siku moja tuko nyumbani Nairobi, ndampeleka yeye kupima, akaniambia, Sheikh, umri wako huu naona na wewe pia upime. Dr. Ahmad Tahir akanipima, akaniambia, ustadhi, wewe unao sukari lakini haina ukali huo, pia utaweza kuikontroli kwa madawa, isipokuwa sasa usile tena sukari. Basi tangu siku hizo mimi sukari yangu huja ikafika mwisho wake ufika 10, lakini hutumia madawa, hurudi pale pale 5, 6, 7. Na nilitokewa vile vile na ugonjwa wa vijiwe hivi vya kidney stones, ndio vimenisumbua zaidi mimi mpaka kwenda kujitibu. Sasa Sheikh Muhammad, maneno yake katika dawa ni mengi,
na huko nyuma kuna mengine mazuri yalitokea. Sheikh Muhammad aliwahi kurafikiana na Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui wakiwa na ulinganizi mmoja, na wakamkurubisha sana Sheikh Muhammad Qasim, akampenda sana Sheikh Muhammad Sharif. Mimi bahati hiyo ya kuwa karibu na Sheikh Muhammad Qasim Mazrui sikuipata. Miongoni mwa kukutana kwangu mimi na Sheikh Muhammad Qasim Mazrui pale yeye chief kadhi alishtakiwa na bwana mmoja wa kutoka Malindi, alikuwa tajiri, alikuwa mwenye pesa nyingi sana, akamshtakia Sheikh Muhammad Qasim kwamba sisi uletewa vijana wakati tolea mawaidha na hawavai kofia na uvasuruali na shati, mmoja ni kijana fulani babake mimi namjua. Basi kabahatika nikaja Mombasa na Sheikh Harith kumtembelea Sheikh Muhammad Qasim Mazrui. Kanaambia wewe ni nani? Kwamba mimi naitwa Ahmad Muhammad Msalam, mwanafunzi wa Sheikh Harith. Na wewe ndio unaivaa hivi, sio? Kwamba mimi ndio naivaa hivi. Wewe ulikwenda Malindi juzi juzi ukatoa hutuba msikitini Ijumaa? Kwamba ndio mimi. Nimepata mashtaka yako kutoka kwa fulani, ule bin Dahmani. Akamwambia sikuone tena ukivaa vijiguguu hivi, vaa kanzu wewe. Na ndiko maneno yake namna hiyo, wewe umeingia katika mambo haya kulingania dini, vaa kanzu. Na hata kama utavaa suruali, lakini wakati umekata shauri uenda msikitini, vaa kanzu na kofia. Mimi uhusiano wangu na Sheikh Muhammad Qasim ulikuwa ni hapo tu. Sasa kisha huyu Sheikh Muhammad Sharif akahusiana na Sheikh Abdullah Saleh Farsi, akawahi kumteremkia mimbari Sheikh Abdullah Saleh na kumpa darasa asomeshe mbele yake Sheikh. Sheikh Muhammad Sharif akasomesha darasa mbele ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, na Sheikh Abdullah kama huinuka ki kuinua kitu kwa kulishawikia lile darasa na kwa kuliunga mkono. Na mara kwa mara, ndiyo Sharifu, barakallahu fik, Mungu akuweke, Mungu akuhifadhi. Alipata bahati hiyo. Mimi nilijuana na Sheikh Abdullah Saleh Farsi nilipokuwa nimeandika kitabu kusafisha kuamini uchafu wa kutoamini. Kikawa chataka kuchapishwa na Saudi Arabia, lakini wakawa wataka recommendation ya kwamba kiko sawa, na nikatumwa kwamba lazima naende kwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Akaniandikia tazikia yake, akanambia andika na kingine. Basi nilipokuja kutoka Sudani, mimi nilikuja na kitabu tayari nishakiandika, nikaenda nacho kwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Akakiangalia akanambia nipa muda nikirudi wakati wa kasa, basi uweza kukichapisha. Umefahamu? Hivyo ndivyo tulivyohusiana na hawa wakubwa wetu wa dawa. Na kuna mengi, hadithi hii ni ya ghafla ghafla, si hadithi kwamba nimeiandika nikakumbuka kila kitu. Ndugu zangu hawa wamekuja kutaka kujua baadhi ya mambo ya Sheikh Muhammad Sharif Mau, lakini tutashauriana ikiwa kwenye session ya tatu nitakuja kuzungumza zaidi kuhusu ugonjwa wake mpaka akaondoka kwenye dunia hii. Ugonjwa wake ulipeleka na mpaka alipoondoka na mpaka siku ya kuzikwa, mambo yaliyotokea katika mazishi yake. Ikiwa tutakubaliana nieleze upande huo, basi itakuwa ni kwenye sehemu ya tatu. Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu, atutakabalia mali zetu, atufanye sisi ni kama wale aliowasifu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akisema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, faminhum man qala nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Allahumma inni atawajjahu ilayka an tuthabbitana fil islam.
utuweke katika Uislamu, simamishe misimamo mema, ututangamanishe na wema, utupe na husnul khatima inda al-maut. Ya muthabbit al-qulub, ya muqallib al-qulub, thabbit qulubana ala al-islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.